the weekend vibe ndani ya Gax Metalwork and Woodwork Engineering Services. Tunapatikana Geita 0621 120 910, ndio namba zetu. Karibuni sana katika ucholaji ama design yoyote ile, iwe ya chuma, ya mbao ama plastiki. Gax tumekuwa suluhisho kanda ya ziwa. Hakuna kinachoshindikana. Usishe kutamani tu. Njoo tukutengenezee. Ni Gax. Weekend vibe ni Gax.